Ikiwa ulifanya vipimo awali ukaambiwa kwamba changamoto yako ya uvimbe inaweza ikaisha aidha kwa kuchoma sindano au kwa kutumia tu dawa za vidonge kawaida, ila baadaye ukatumia dawa vizuri, changamoto ikarudi tena vile vile, tena ikaongezeka zaidi, kwa sababu aidha ulikuwa haupati hedhi, ikawa inatoka nyingi kupita kiasi, ilikuwa changamoto yako kubwa ni kutafuta mtoto na kuambia kwamba uvimbe huu unakuzuia kubeba ujauzito, lakini pia changamoto kubwa ikawa ni kwamba umeanza kuleta maumivu makali sana, hususan maeneo ya chini ya kitovu, eneo la chini ya tumbo, lakini pia hususan maeneo ya kwenye mgongo na muda mwingine nafika maeneo kwenye nyonga. Na ikafika mahali daktari wako akakushauri kwamba ili uvimbe uweze kuisha ni lazima uweze kufanyiwa upasuaji. Ukweli ni kwamba sawa, utaenda utafanya upasuaji, tutegemee basi upate mabadiliko yale ya awali, ila haikuwa hivyo. Ukashangaza dalili zimerudi tena vile vile, ila uliporudi tena ukaambiwa uvimbe umeisha, ila changamoto bado ipo ya maumivu makali, hususan ya chini ya kitovu. Tambua kwamba unapokuwa unafanya upasuaji wa awali wa vimbe, huwa zina tabia ya kujirudia, kwa sababu ulichoenda kukiondoa umeondoa kile kilichovimba, haujaondoa kile kilichopelekea ule uvimbe. Kwa hiyo zile seli ambazo ndo tabia yake kuzalisha vimbe zitajirudia tena kwa mara nyingine na kuanza kuvimba na kupelekea vimbe zile ambazo zitakuwa kwenye kizazi au nje ya kizazi. Kwa hiyo ninapomaanisha nipo nayo katika safari ya kuitwa mama, namaanisha utaratibu wa mwongozo wa matibabu ambao utamsaidia huyu mwanamke kuondokana na zile vimbe ambazo tayari zipo bila kufanyia upasuaji. Lakini kama sivyo, basi ataweza kupata mwongozo ambao hususan wa lishe, kubadilisha lifestyle, yani mtindo wa maisha, ili changamoto hizi ziendelee kuwa ni endelevu moja kwa moja.